Manager, I'm a fund manager. Oh, kazi yake ni kukata mti. Oh, faru mesia kazi yake ni kukata mti. Na hiyo klasa wewe nimeona wanafunzi wanataka kuwa president wengi. Tumalize moja alafu. Mzee katakani ndio alipasa. Alipasa. Noma sasa leo wengine wako na pressure, wako na cancer. Oh, alikuwa cancer. Imemsumbua, alikuwa amenipiga masumu kana kisumbuanga. Hata labda alimtoka galija mingi sana. Ambia vijana wakuje mwambie niko hapa. Wako wangapi? Waambie waongezeke. Wako 30. Waambie waongezeke kwa 25. Umetumia kinyeji, wacha ni. Mheshimiwa, umekuwa Moi. Moi alikuwa anapanda miti sana. Moi alikuwa hapa miaka 20 na kitu, alikuwa anapanda miti pande kwa udongo. Pande zote. Anapanda hii na ile nyingine. Ile nyingine. Mimi nimekuwa na miaka 15 na Mheshimiwa anapanda pande moja pekee. Mheshimiwa anapanda pande moja, pande zote. Kila siku ni top. Ngoja bunda. Niksa si hii ndio yako. Sawa. Haya tuone mkulima namba 2 ndio mwita. Mwesha amezaliwa Nairobi. Mwesha nazia na Migori. Alikwenda kusoma Migori. Na hiki Kiswahili TZ naye umetoka wapi? Wewe ndio ule msomali anajua Kiswahili peke yake. Para ni zero na moa bure kabisa. Para lakini unajaribu, unajaribu. Anasema soma Alliance Elite School. Wakufanya ni Alliance. Aliingia na mlanga nyuma ama alipass. Siko ni kwenda kwenye shule za vijiji. Performance was very poor. Unafikiria nini na community school kama wewe? Ah, maona jamii nimesomea wapi? Unajua nimesomea school mbili. Group of schools. Group of schools. Group of schools. Ila shule yako kwa tuangalie siku zero. Mwa ile shule kina mwalimu kwa paka kwa na Canada ilikuwa ni mix school lakini usa sala. Mwalimu pale. Miti ni mzuri lakini naona ukuta nalipatia tunaita itavunja ukuta. Hii miti inavunja ukuta mbaya. Ina nini je? Mada mzizi yake ni ile nani? Moa yako iko wapi bwana? Moa ah, bwana ukata miti. Amesha na watu wema. Watu wema. Amesha walisubadai. Arkai bono. Islam na